tutokaje, mwenzenu nitatokaje. Wewe toka kwa kukimbia tu. I wish nitatokaje, nitatokaje, mwenzenu nitatokaje. Nitatokaje, I wish nitatokaje. Founder usikunje uso tafadhali. Ah, na uo moshi. Na bado naendelea kupiga pose. Kwani unataka kutoka? Hamna sababu. Kusema mimi nataka nitazo na ufaibu. Ni uze sura. Madini yako ndani. Madini yako ndani. Madini unakaje ndani? Madini yenyewe hiyo sasa. Saidia. Ngo, umeipia hiyo. Madini umenunua hela. Arejea kae nje onekane. Kama unaimba kama vile unaona. Afani sema na mzidule afri. Madini gratis fulani. Mama zikichwa nikutwa na wazua. Mambo vipi, mimi naitwa Mwanamboka underscore 255 raia pale Lobo Vibe TV. Leo kwenye exclusive interview kwa director ambaye ameitengeneza video ya nitatokaje ambayo ilifanywa na mdogo wetu ambaye ni founder TZ. Sikio leo naishi na mshikaji kwenye Lobo Vibe TV. Na kwaje mzee? Safi brother. Kama kawa. Tumshukuru Mungu sana. Yeah. Mwenyezi Mungu mbele. Yeah, ni kweli uhakika bro. Maana tunajua mpaka ufike mahali ni Mwenyezi Mungu. Kila kitu yani kila kitu tunachokiona sisi ni Mwenyezi Mungu, ni mipango yake. Yeah. Na ndio maana kila hatua tunaipiga lazima tumtangulize. Yes. Yeah. Labda ushawahi kuwazawadia waimbaji wa gospel ni da na kufanyia video for free. Sawa, inakuwa kama sadaka kwa Mungu wangu. Yeah, ni kweli kwa sababu naangalia asilimia 100 watu wanaofanya gospel kidogo wanakuwa na ugumu kupata management. Kwa hiyo unaanza kukuta mtu msanii mwimbaji wa injili anataka kuwa na nyimbo zake kama 5 nini, lakini budget ya video hana. Na unamwambia basi njoo mimi nitakusupport nyimbo mbili. Nishafanya kwa watu wengi sana. Yeah. Kwanza nikupe pongezi kwa kutengeneza bomu. Mimi naliita bomu lile au sio? Nitatokaje video bwana, ni video ambayo imezua mambo mengi. Wale wengi wametokea kuipenda sana ile video. Nikupe hongera kwa hilo. Ah, nashukuru sana bro. Okay. Nafikiri nimeona kinachoendelea mitandaoni. Mimi mwenyewe nimetokea kukubali hili swala. Nadogo pia nimemkubali kwa sababu chanzo ni yeye. Yeah. Sasa kichwani nini, kuna Tolo fulani ndo jina lako? Uhakika bro, mimi naitwa Tolo Pro. Ino kampuni yangu ya production video inabebwa na jina la Tolo. Tolo, kuna Tolo brandi. Yes. Kama mimi pia na siku ya watu, you know, lazima niwe na kitu kama kitu kinaitwa brandi kwa niaba ya kuwakuza watu wengine. Yeah. Poa. Tuongelee swala la mlivyokutana na mdogo wetu ambaye ni founder ya TZ. Ilikuwaje? Mlikutanaje? Sawa? Na location nini, mlivyoingia location, changamoto ambazo mlikutana nazo, video mmeshoot kwa muda gani, vitu kama hivyo. Nakumbuka mara ya kwanza tulikutana kwenye performance ya kulikuwa na show kwenye kumbi ya vijana, you know. Tulivyokuwa pale kwenye show ilikuwa ni usiku saa 3 hivi kasoro saa 4. You know, dogo alipata nafasi ya kuperform japo alikuwa yuko kwenye ratiba, alijiingiza pale nini akapata nafasi. Alivyopiga ile nyimbo mimi nilikuwa niko nje. Nilivyokuwa niko nje pale nikasikiza nyimbo kwa nje kule nikasema, mbona nyimbo kali? Ikabidi niingie ndani pale, nikaingia ndani nikamwomba DJ, bro, sorry kama ndakuwa nakosea, naomba nafasi. Dogo arudie nyimbo yake tena. Dogo alivyopiga nini, performance yake nini, alivyokuwa amevaa nini, idea nini, anavyoimba kulingana na ile nyimbo. Ilikuwa nyimbo inaitwa ni support. Yes. Alivyokuwa na nyimbo nikasema, da, dogo mwana anafaa. Dogo anafanya nyimbo kali. Basi mimi nikajitolea nikamwambia dogo, basi hii nyimbo yako ni support, mimi nitakushika mkono. Akawa ameshukuru pale nini, alikuwa na kiongozi wake anaitwa Z Sound. No, Z Sound akanicheki akaniambia, bro, mimi ndo namsimamia dogo hapa, basi kama uko serious unachokiongea basi naomba utusaidie. Nikasabaza mimi sio muongo, kwacha kufanya basi dogo, mnipe tu nafasi, mimi nitasafiri kidogo kwa sababu nina kazi za watu. Nikizimaliza zile kazi basi tutapata nafasi mje tutafanya hiyo kazi, ila naomba muone imani. Bah, akasema basi fresh. Tumekaa pale, akanifuata akanambia kama, bro, sisi tumebadilisha
nani taratibu zetu kwa ile nyimbo tumie kesi kidogo wako na nyingine ambayo inakuja lakini naomba support basi nikamwambia hivi kulingana na hii nyimbo itabidi sasa tuingie kidogo kwa makubaliano right kwa sababu nyimbo niliyokubali mimi ku support sio hii hapa basi akasema ina noma akajaga siku moja hapa kaniachia nyimbo right nikasikiza nyimbo inaitwa ni nitatokaje ah nilivyosikiza ile nyimbo nikasema mbona nyimbo kubwa sana. Unajua mimi nilivyokuwa nasikiza moja kwa moja nikapata idea ile ile muda ule ule alivyokuwa na yeye nikamwambia jimbo tukipiga hapa tatoboa. Right, okay. Nilikuwa na mabishano kidogo kwa sababu yeye bosi alikuwa idea nilizokuwa nasitoa mimi kwamba passion ya kwanza kama vile ilivyoanza nini au kwenye maisha fulani hivi ya kawaida lakini namba mbili ije pige kama vile iko sehemu fulani vile amependeza. Alikubali lakini kishingo pale kambo tufanye hiyo kazi hivyo hivyo. Akakubali ndo kaenda kama nusu mwezi wakaja na yeye zaidi sana na brother Speed na dogo kwa sababu dogo yule kidogo ni mwenye heshima na hana maneno mengi sana dogo kama tusubia kaingia ndani ofisini sisi tukaingia sehemu ya maongezi tukaongea tukapanga ratiba zetu zote walikuwa na boda anaitwa Kasroma ikabidi tuingie kutafuta manzali tulivenda kutafuta manzali ni tukapata tukapanga siku ya kushuti mimi nikaandaa kila kitu tukaandaa watu na nini. Unajua changamoto nilizozikuta kule right. Tulipanga tuende asubuhi saa moja mpaka saa mbili na nusu tuanze kushuti lakini tulipofika kule location mpaka saa tano hivi hatujaanza hata kushuti ni zile nikawa nimekosa ile kitu ambayo mimi nilikuwa naitaka mimi nasema kulingana na uchache wetu wa mazingira basi nitangalia tu uwezekano wa kupambana nayo nikapiga shuti ya kwanza nikamaliza nikapiga shoti ya pili nikamaliza tukatulia maana hiyo video tushuti kama siku tatu kama sijakosea tumekaa siku ya pili tukaenda kufanya kazi huko kuna shoti fulani hivi naona kama kuna watu pale nini wanapita pita pale afu dogo amekaa katikati yao nini pale ile shoti ilikuwa ni siku nyingine baada tumekaa zidi akanifuata akaniambia kwamba bro unaonaje video nikamwambia bro mimi sijamaliza basi fikiria tumalize nikamwambia siku fulani tu tumalizie same fulani. Sasa siku tulio kwenda kumalizia bro ilikuwa ni siku ya soko. Ah bro tu. unajua pale sokoni tulikuwa shutia. Nisema kwamba kila mtu yuko busy na biashara yake. No hadi njia nakuta njia ni ndogo sana. Lakini tulifika kwenye biashara mama mmoja tukajaribu kumuomba kama mama tunaomba tusaidie nafasi tunataka shutia hapa nini? Anasema basi saa kaeni hata pembeni lakini angalia biashara yangu. Ah hapo tumekaa kamera kuwaka tu. Hey, walijia watu bro, sikwambie mtoni watu walikuwa ni wengi sana. Mpaka wale mama akatona basi kwa nini atukubalia kufanya kazi karibu na biashara yake. No, kuna baadhi ya vitu viliharibika pale lakini tumshukuru Mungu. Shoti ambayo ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa ni ile shoti ambayo dogo alikuwa anapanda juu ya bati. Juu ya bati dogo pale nini alikuwa na maana lile jumba lilikuwa kama linanesa. Kia dogo akikanyaga kamba dumbukia nini na ule uoga bado. Ya kidogo anakuwa anaimba huku kama vile ananikamba dogo pambana auto dumbukia kiki jumba ni kizima akawa amepata ule mmoja lakini bado kuna zile changamoto za uoga na nini lakini pia huku kule sokoni kuna ile shoti ambayo alikuwa anapiga gitaa huku kuna roho anakuja anamchangia hela kidogo pale kulikuwa na watu wengi sana nini kidogo zile movie na pia niliongea sana kwenye kumshtua ile dogo kulingana na dogo iko serious ina maana ukimwongeleza kidogo tu tayari anakuwa shapata nini feedback ya kusema kwamba niko na shoot yakono mapungufu yalikuwa ni kwamba wale watu wanapokuwa wengi yeye anashindwa kelele zile nenda pita hivi kawe kelele sasa zile zina mchanganya pia ilikuwa ni shoot ambayo alimsumbua sana dogo lakini tulimaliza tunamshukuru Mungu tumemaliza salama na shoot nyingine ambayo alimsumbua alivyokuwa analalamika yeye ni kwamba kuna shoot alipiga mle ndani kulikuwa kama na moshi unamsumbua unajua ile moshi hatujatumia mashini tulitumia fogo na nini tuliwasha moto kabisa sasa ule moto zile kulikuwa zinaumiza sana kwenye macho no dogo pale aliumia sana kwa tumshukuru Mungu alimaliza salama tupaleza kama vile ya. Lakini kuna sehemu tunaelewa kuwa kazi ya Nitatokaje wametajwa mastaa wengi kama Diamond Platinum yupo Rayvan lakini pia yupo Harmonize sawa tukiachana na Harmonize pamoja na Rayvan na Diamond Platinum tukija mkoani Kigoma sawa pale ndani ametajwa Avery ametajwa Rock Nation pia lakini ametajwa Nyago ametajwa na Follow nafasi za Diamond na Harmonize na Rayvan walivyotajwa tumewaona kwenye screen ambayo ilikuwepo pembeni yake na mdogo wetu Founder TZ.
sawa, lakini nafasi ya Nyago, Follow, Avery, pamoja na nani na Rock Nation hawajaonekana pale kwenye screen. Kuna namna fulani ni kama ya TV kuluzi nini, yani chenga fulani zikazo zinapita pale. Kwa nini mliamua kufanya vile, na kwa nini hamjaweka vijana waliotajwa pale? Kiukweli sawa bro, unajua idea ilikuwa ni ya kwangu mimi. Maana wale kwanza meneja yake dogo walikuwa wana usemi, maana mimi ndo nilikuwa nafikiria kitu chako nini ninachokifanya. Unajua Diamond sawa ni msanii mkubwa. Pia mimi sikukuwa tu na nia kumweka Diamond au Laivani au Harmonize. Mimi lengo langu ni jaze wa sound of 40 pa, lakini kuna sawa walimtaja Rock Nation na nini, lakini kuna namna gani hivi, yani ukiangalia kama hii sasa, kama una yani kuna kitu kama vile unasikia kama nikiweka hapo kama kija make sense, you know, nilikuwa na zile picha na nilikuwa naweka, lakini kila nikiweka ile picha ikiema hapa naona kama vile kuna kitu hakijakaa, ikabidi nitengeneze kitu kama vile dogo aliwazungumzia, lakini hatukukua na nia mbaya sana na wao. Ndio maana nikawa naweka ile kitu picha kama screen imetikiswa na kitu fulani hivi, kila wakimtaja mtu au kidogo screen inatikisika, you know. Kwa Diamond inasoma, kwa sababu Diamond anaishi maeneo ambayo kuna wifi ya mtandao mkubwa, lakini tukija hapo kidogo mtandao unakuwa unasua. Lakini sio kama nilikuwa na niambia labda siwaweke, lengo lilikuwa niwaweke, lakini ninapomweka mtu mimi kama director picha iwe na uzito fulani, sio kwamba nimesijawafanya labda kwa sababu nilitaka wasionekane. Ni vile tu kila nikijaribu kuweka picha sana kama azijakaa ni kwenye ukao. Ya, lakini tuta ni watu wangu wote, kila lotajwa pale ni namfahamu na ni wasanii ambao wanafanya vizuri. Ningependa tu pia waendelee kufanya kazi, kwa sababu hichi kitu wasikate tamaa kwa sababu sikuweka pale, na japo kazi ilienda mbali na walitajwa, kwanza washukuru tu kwa sababu walitajwa. Kwenye kutajwa tu tayari moja kwa moja. Ya. Okay, poa. Tuangalie kwanza ulivyoipangilia video inatokaje. Ile movie ilianza, tunamwona dogo anatoka nyumbani kwao, anamwaga mama pale na gitara yake nini, anaondoka aenda kujitafutia riziki kwa kuimba live sokoni nini, na watu wakaja wakamchangia. Lakini kabla ya kufika kule kwenye kumchangia pesa, dogo alikuwa anapita sehemu akawa amemuona mtu anafanya exclusive interview, sawa. Moja kwa moja hisia za dogo ziliama. Okay, hisia za dogo zikawa zimeama, akawa anahisi yeye ndo anafanywa interview pale. Lakini baadaye tulikuja tukaona teki dogo amehamia sokoni, sijui anafanya hivi. Mwishoni kabisa akaja akamstua, kumtoa kwenye ndoto, sawa. Pale ulitaka kumaanisha kuwa ile video yote au ile movie yote dogo alikuwa anafikiria, alikuwa yupo kwenye ndoto, au ilikuwaje pale, mimi sijaelewa. Sawa bro, unajua kama nilivyosikiliza nyimbo na nilivyoitengeneza. Unajua nyimbo pale dogo, nyimbo ilianza asubuhi, dogo anaamka mama nini, kampa baraka zote na gitaa, kampa kwamba nenda nini mtoto wangu, kama mama yake anamsupport kwa hicho anachokifanya, sawa. Lakini uwezo wa nyumbani unakuwa ni mdogo sana. Ndio maana ukiangalia kwenye ile video, dogo alivyoenda kupata zile pesa moja kwa moja aliziwesha wapi, nyumbani kwa mama, japo watu hawajanao chochote kile, moja kwa moja zifika kwanza kwa mama. So dogo alivyofika, alivyokuwa anatembea akakutana na mtu kweli, ile hapo sasa ndo picha inapoanzia. Dogo alipokuja akakutana kwamba kuna mtu anafanya interview. Yeye nia na madhumuni yake aweze kufanya interview na TV iliyokuwa kubwa, japo aweze kumtoa. Sasa alivyopita mtaani akakutana na mtu anaojia kwenye TV. Sasa alivyoiangalia sana, kwa maana alikaa kwa muda mrefu anaangalia ile TV, yule jamaa anavyofanya ile interview. Lakini alivyokuwa anafanya ile interview, mimi lengo langu kwamba dogo ajikute kwamba ni yeye ndo anafanya kile kitu. Yes. Baada ya mimi kutengeneza kitu kama hicho, ili niweze kuwaelewesha tu kwamba basi dogo mpaka aje apendeze. Basi ni vile tu baada ya kujua interview akajikuta amekuwa msanii mkubwa, ameenda kule kwenye shoti kwenye bahati na nini, lakini yote ilikuwa ni kumbukumbu. Lengo lilikuwa tu ni kujaribu kuwaelimisha watu kwamba yes, dogo amefanya vya kidaha, alikuwa ni mawazi, siku itakuja kuwa hivi, kumbe atakuja kuwa msanii mkubwa baadaye, you know. Ilivyotoka pale nini, kama alivyoona nini, dogo akafikiria sana, akajikuta kama moja kwa moja iko vipi kwenye interview, ndio ilikuwa lengo lake. Lakini kweli naonesha interview, lakini pia tunaonesha maisha ya kawaida, maana huwezi kuonesha video nzima kwenye interview mpaka tena ije kurudi ije kuendelea, si watu wasingeelewa nini kinachoendelea. Kwa hiyo nilivyoona nikapiga video nzima mwisho, sasa nataka niwarudishe watu kwamba alikuwa anafikiria hichi kitu,
ndo kapo nimemwona kaja kama mshikaji nini akaja akamtikisa dogo ndo akajitambua nini akaondoka zake. Yeah. Lakini pale ambapo dogo aliona mtu anafanya exclusive interview akatamani yule mtu awe yeye, sawa? Kuna jicho limehusika kwa namna moja. Kama Keni kwa mbali hivi. Wewe director ambaye ana kukosha sana Tanzania ni Keni ni Askar. Kiukweli pale nilifanya mimi kama mimi, sio kama nilangala kwa Keni au kwa Ivani au kwa Blazan Scanner. No, lakini pale nilifanya mimi kama mimi. Right. Lakini unajua unapokuwa na idea yako kwamba lengo langu liwe kama hichi, unajikuta kwamba tayari kuna mwingine ameshakukifanya. Lakini mimi napenda kuwafuatilia madirector wote wakubwa, hasa upande wa Keni. Ina ukiangalia hata shoti kidogo mkono unataka kuenda, lakini mimi na madirector wote wakubwa wanafanya kazi vizuri, mimi napenda sana kuwafuatilia. Na ndio maana ukiangalia zile shoti kama vile ziendani sana na madirector wakubwa, you know. Mimi kidogo na ujuzi mkubwa sana, japo na mazingira ni madogo na support kidogo inakuwa ni ndogo, lakini mimi na ujuzi mkubwa, naweza kufikiria hichi, naweza kufanya kile kitu ninachokitaka mimi kwa namna yote ile. Mimi naweza nikatengeneza kitu ninachokitaka mimi, kiwe kibovu kiwe kizuri, lakini moja kwa moja mimi naweza nikafikiria kwamba nataka hapa pawe samaki kidogo, kupanda kwenye samaki moja mbili tatu, mimi naweza kufanya kile kitu ninachokitaka mimi, you know. Ile ni kwamba sio kwamba ni deni nilikopi kwa mtu, ni kitu ambacho nilikifanya mimi kama mimi director. Yeah. Na mama ambaye tulimuona kwenye video ya Nitatokaje, ni mama mzazi wa founder TZ, au ni mama tu ambaye baada ya kufika location ni mkawa, yani tekienu mlikuwa mmepangilia atakuwepo mama hapa, sawa? Ni mama ambaye mmemchukua ili azibe pengo pale, au ni mama kabisa? Ule sio mama yake mzazi, ule ni mama tulijaribu kumuomba ili ajaribu kutengeneza mazingira yaweze kuwa poa na yaweze kuendana na idea. Unajua mimi nilikuwa nataka mama mnene. Kwanza mazingira ambayo tulishutia ni mbali sana na nyumbani kwa udogo. You know, idea ya mama mimi nilikuwa nampa kwamba tukifika huko lazima huko tumtafute mama kwa njia, kwa niaba, yani kwa juhudi zote zetu tumpate na tumuelekeze. Namshukuru Mungu ile mama alikuwa ni mweleo na alifanya kama nilivyokuwa nataka mimi. Yeah. Wewe unajisikiaje leo hii kideo ambacho umekifanya wewe kinapigwa Wasafi, Wasafi TV, kinapigwa Clouds Media, lakini pia sehemu nyingi video imeenda viral, wale wengi wameipenda, wale ambao sio wanafiki wanaendelea kutoa comment zao, wanakupongeza director Tolo. Wewe unajisikiaje? Kiukweli ni moja ya furaha sana na faraja, kwa sababu kazi mpaka imefika pale, na maana kwamba watu walikubali na waliona kitu ambacho kiko Kigoma au kiko kwenye upande wako, kwenye mimi niko director. No, nilikuwa na faraja sana na furaha sana kuona nyumba yangu imefika mbali, mpaka Babu Tale nilivyoangalia pale kwenye Instagram lake, niliona kuna link alinitumia, si TikTok, Instagram. TikTok. Iko TikTok ya? Ya, niliona kabisa alikuwa anaomba dogo kama anajika kwenye ofisi zao. Bro, mimi post na Instagram pia. Yeah, of course bro. Nilijisikia faraja sana na furaha sana baada ya kuona kitu changu mimi ambacho nilichokifanya mimi kwenye mkono wangu mimi mwenyewe kimeenda mbali kwenye kampuni yangu mimi mwenyewe kabisa, yani kimefika hadi kule. Ni jambo ambalo nimejisikia faraja sana bro. Huwezi kuamini mwanangu, mpaka sasa hivi nakubali kwa sababu nilifanya mimi. Lakini urefu ambao ile kazi ilikwenda kugonga, nimejikuta kwamba sisi tunaweza kazi, lakini ni support inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo watu wakijaribu kuwekeza kwetu sisi, tunaweza kwa tunapata video nzuri na video kubwa. Yeah. Akijitokeza mtu ambaye kidogo ana uwezo mkubwa, anataka akupe offer. Yupo Alikiba, yupo Diamond, lakini pia yupo Harmonize. Chagua msanii mmoja ambaye unatakiwa umfanyie video for free. Yaani hii ni offer, njoo umfanyie video msanii mmoja kati ya watatu. Kiukweli siwezi nikachagua kwa sababu wote ni wasanii wazuri. Mi akiwa Diamond, Fresh, akiwa Alikiba, Harmonize. Yaani msanii yote ambaye akija tu mtu akaniambia kwamba Tolo, director Tolo, mimi nataka kufanya kazi na huyu. Yes. Mimi niko tayari. Niko tayari. Kwa maana najua kitu ambacho naweza nikakifanya pale kidogo kitakuwa na utofauti kulingana na vile wao tayari washafanya. Kwa hiyo mimi naangalia hawajafanya wapi, mimi nifanye wapi. Moja kwa moja mimi msanii yote mkubwa nikipata nafasi ya kufanya kazi, mimi niko tayari. Right. Yeah. Na lipi la kuambia watazamaji wa Global Vibe TV ambao wanatuwatch time hii? Waendelee kutufuatilia na wasio na uoga na sisi. Huku vipaji vipo. Wakiendelea kusupport na kuwekeza huko, nafikiri tutapata vijana wengi sana kama founder, na hapa isiwe ni mwisho.
kwa madogo kachie nyimbo basi tumpotezee tumkaushie no dogo na mingoma mikubwa pia kuna wasanii sana wengi ambao wanafanya vizuri nitakachoomba pia macho yanapokuwa hapo Dar es Salaam macho yanapokuwa kwenye mikoa mingine basi wajaribu kutupa macho na mkoa wa Kigoma pia hata pia kwenye upande wa madirector wasanii wanaweza kaja kina Diamond kuja Kigoma sio mpaka uje na washuta siyo nini usumbuke sana unaweza kaja ta hapa nini ukatconnect tukakufanya kazi yako tuko vizuri bro shukrani sana kwa time yako asante asante sana kwa mbali kwa nasi mwanzo mwisho mimi naitwa Mwanamboka underscore 255 wale hapa na Lobo Vibe TV nilikuwa kwenye exclusive interview na my brother from Unazamaza ambaye ni director Tolo huyu hapa ndo amefanikisha video ya nitatokaje kutoka kwa mdogo wetu ambaye ni founder TZ behind the camera ni Lakshya Baba endelea kuiwatch video ya nitatokaje huko YouTube.